Nám se sa tuta anza vaku nuku maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Na tutaanza kwa leo na suala namesema anasema muulizaji kwamba dada yetu amefiwa na mumewe katika tarehe ya 18 mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo lini eda yake ya kufiwa itamalizika, ni tarehe gani eda yake ya kufiwa itamalizika ikiwa mumewe amekufa tarehe 18 mwezi wa Shawwal? Na je, inachukuliwa ile time ambayo alikufa mumewe mchana au mpaka jua lichwe katika siku hiyo ambayo itamalizika idda ndio atakuwa ametoka kwenye idda? Na je, kuna ni sunna yote katika kutoka idda mwanamke kama kuoga na mengineyo? Jawabu ni kwamba ikiwa tarehe ya kufa mumewe ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal, basi idda ya kufiwa kwa mwanamke huyu itakuwa bila shaka baada ya kutimia miezi minne na siku kumi. Kwa hivyo tunatakiwa tuhesabu miezi minne na siku kumi tangu tarehe aliyokufa huyu mumewe, ndipo idda itakuwa imemalizika, na inamalizika katika saa ile ile aliyokufa mumewe. Ikiwa amekufa dhuhuri, kwa mfano saa moja ya dhuhuri, kwa Kiswahili tunasema saa saba ya dhuhuri, basi ni saa kama hiyo siku ya kumi baada ya miezi minne ndiyo idda inakuwa imemalizika. Sasa vipi tutahesabu hii miezi minne na siku kumi? Kwa ufupi, ikiwa amekufa katikati ya mwezi au awali ya mwezi, ikawa siku zilizobakia katika mwezi ni nyingi kuliko siku kumi, kama katika mfano huu, yeye amekufa tarehe 18 Shawwal. Kwa hivyo siku zilizobakia mpaka mwezi wa Shawwal umalizike ni zaidi kuliko kumi. Kwa maana ikiwa tarehe 18, basi kama itakuwa mwezi unakamilika 30, siku 30, itakuwa zimebaki siku 12 hapa, kwa maana ni zaidi kuliko kumi. Kwa ajili hiyo, basi njia nyepesi ya kujua tarehe ya kumalizika idda ni kuhisabu miezi minne kuanzia mwezi unaofuatia Shawwal. Kwa hivyo tunahesabu miezi minne kuanzia mwezi unaofuatia Shawwal, lakini huo mwezi wa nne tufike mpaka tarehe 18. Kama ilivyokuwa yeye amekufa 18 Shawwal, basi huo mwezi wa nne tufike kwanza mpaka tarehe 18, ndio itakuwa miezi minne kamili imetimia. Kwa maana tunauacha huu Shawwal, tunaanza mwezi unaofuata kuhesabu miezi minne. Kwa hivyo mwezi unaofuata ni Dhilqaada, huu ni wa kwanza, halafu Dhilhijja, huu ni wa pili, halafu Muharram, huu ni wa tatu, halafu Safar, huu ni wa nne. Kwa hivyo mwezi wa Safar ndio wa nne, tukiacha huu mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo tunachukua katika Safar mpaka tarehe 18. Kama ilivyokuwa yeye amekufa 18 Shawwal, basi huo mwezi wa nne tukiwacha huu wa Shawwal, tutafika mpaka tarehe 18 Safar, ndio itakuwa miezi minne kamili imetimia. Halafu ndio tunaongeza siku kumi, kwa sababu idda ya kufiwa ni miezi minne na siku kumi. Kwa hivyo kuanzia tarehe 18 Safar tunaongeza siku kumi ili kutimiza miezi minne na siku kumi. Tukiongeza siku kumi baada ya tarehe 18 Safar, inakuwa ni tarehe 28 Safar. Kwa hivyo idda ya mwanamke huyu itamalizika katika mwezi wa Safar kunako tarehe 28 ya mwezi huu wa Safar, katika saa ile ile ambayo amekufa mume wake.
na bila shaka ikimalizika idda, yale yote ambayo mwanamke anakatazwa katika idda inakuwa sasa yanaruhusiwa kwake. Na hilo tu ndio kutoka idda, hakuna nia wala hakuna kuoga wala hakuna dua maalum wala hakuna kualika watu waje kuhudhuria tukio hilo. Yote hayo ni mambo ambayo yamezidishwa na watu, lakini ni kwamba mwanamke ikifika wakati huo inakuwa ameshatoka katika idda na amesharuhusiwa sasa yale ambayo alikuwa haruhusiwi, nayo ni kujipamba, kujitia manukato, na anaweza kutoka akalala hata nyumba iliyokuwa si ya mumewe. Yote haya yanaruhusiwa, pamoja na yani hata kuposwa na mume mwingine, kwa sababu idda inakuwa imeshamalizika. Wakati haya yote yalikuwa hayafai wakati wa idda. Kwa hivyo kutoka idda ni kuruhusiwa yale ambayo alikuwa amekatazwa. Hakuna suna ya kuoga wala kuomba dua wala kuwa ananuia maneno wala kualika watu na kufanya chakula na mengineyo. Yote hayo hayakuthibiti katika sharia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tulivyosema, ikiwa siku zilizobakia katika ule mwezi ambayo mume amekufa ni zaidi kuliko kumi, basi wewe unachukua tarehe ya mwezi ule, halafu una hisabu miezi minne inayofuata, na ule mwezi wa nne unafikia tarehe hii hii ambayo amekufa. Kama nilivyosema hapa ni Shawali, kwa hivyo tunauacha Shawali, tunachukua miezi minne: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Safar. Lakini Safar tunasema mpaka tarehe 18, kama ilivyokuwa huyo amekufa 18 Shawal, basi katika huu mwezi wa nne baada ya mwezi wa Shawal tunafanya mpaka tarehe 18 Safar, halafu tunaongeza siku kumi, kwa sababu mpaka tarehe 18 Safar inakuwa miezi minne kamili, zitabakia siku kumi tunaziongeza, ndio inakuwa tarehe 28 Safar inakamilika miezi minne na siku kumi. Ama ikiwa siku zilizobakia katika mwezi aliokufa huyo mume ni kidogo kuliko kumi. Kwa mfano, tukichukulia mfano, tukisema yeye amekufa tarehe 28 badala ya 18, amekufa tarehe 28 Shawwal, kwa vina maana zitabakia siku mbili au siku moja, kutegemea mwezi kama ni 29 au ni 30, ili Shawwal kumalizika. Kwa hivyo katika hali hii, basi tutahesabu miezi minne kamili inayofuata, kwa maana Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, mpaka mwisho wa mwezi wa Safar itakuwa miezi minne kamili imeshatimia. Halafu hapa bila shaka tutakuwa tumeshajua kama tulipata siku mbili au siku moja. Kama mwezi ulikuwa 30 wa Shawwal, itakuwa imepatikana siku mbili, au 29 itakuwa imepatikana siku moja. Kwa hivyo zile zilizobaki tutaziongezea katika mwezi unaofuata Safar, ambao ndio Rabi' al-Awwal. Ikiwa tulipata katika Shawwal siku mbili, ina maana zitabakia siku nane, kwa sababu tushapata miezi minne kamili, zimebakia zile siku kumi. Kwa hivyo katika Shawwal tumepata mbili kwa mfano, zitabakia nane, ina maana tarehe nane Rabii al-Awwal ndio itakuwa idda yake inamalizika. Na kama ilikuwa Shawwal ni mwezi 29, ni siku 29, ina maana itakuwa imepatikana siku moja tu katika Shawwal, itabakia siku tisa katika zile kumi za kuongezea, na kwa hiyo idda yake itakuwa imemalizika katika tarehe tisa ya mwezi wa Rabii al-Awwal. Mfano mwingine, ikiwa mume amekufa tarehe 25 Shawwal, ina maana zilizobakia vile vile ni akali kuliko siku kumi, kwa maana zinaweza kuwa ni siku tano kama mwezi wa Shawwal utakuwa 30, au zitakuwa ni siku nne kama mwezi wa Shawwal utakuwa ni siku 29. Kwa hivyo vile vile madamu zilizobakia hapa ni kidogo kuliko siku kumi katika huu mwezi ambao amekufa mume, tutachukua miezi minne inayofuata kamili. Vile vile tunasema Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Safar mpaka mwisho wake, yani mwisho wa mwezi wa Safar itakuwa ni miezi minne kamili. Tena ni sawa ikiwa baadhi yake ni 29
na baadhi yake ni siku 30. Sisi hayo hatuyatizami, tunatizama kwamba ni miezi minne kamili imeshatimia. Na hapa katika Shawwal bila shaka tutakuwa tumeshajua kama zimepatikana siku tano au siku nne, kutegemea mwezi ni 29 au 30. Halafu siku tano au nne zilizobakia tutaziongeza katika mwezi wa Rabia al-Awwal. Kwa maana hiyo, katika Rabia al-Awwal itakuwa inamalizika idda yake. Kama Shawwal ulikuwa 29, basi zimepatikana siku nne huku, kule zitabakia siku sita. Ina maana katika Rabia al-Awwal tarehe sita ndiyo atamaliza idda yake. Kama ulikuwa Shawwal 30, namaana zilipatikana siku tano hata katika Shawwal. Kwa hivyo kule tutaongeza siku tano, ina maana katika Rabia al-Awwal idda ya mwanamke huyo itakuwa imemalizika katika tarehe. Naam, sasa tutaanza kwa